Karibuni sana katika mada yetu ya leo. Ili usipitwe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Kuna habari inayotrend sana kwa sasa Tanzania kuhusiana na mbaruti kufanywa kitendo cha unyama. Maana kiubinadamu sio haki kumfanyia binadamu mwenzio tendo la ndoa kinyume na maumbile. Lakini kwa kibongo bongo inaonesha ni jambo la kawaida. Maana mbaruti mwenyewe amesema kuwa alikuwa yuko kwenye starehe na mpenzi wake. Na hakukusudia video hizo zienee, ni kwa kuwa simu ya mpenzi wake ilipotea na itakuwa aliyokota ndiyo alioeneza video hizo chafu. Na pia watu wengi wanaonesha kumlani aliyosambaza video zile badala ya kumkemea aliyekuwa anafanya na anayefanywa unyama wa hali ya juu. Na wengi kutomuunga mkono RC Makonda kwa uamuzi aliyotoa wa kumfunga mbaruti pamoja na mpenzi wake na kutangaza vita dhidi ya mashoga. Je, wewe maoni yako ni yapi kulingana na tendo hilo zima? Je, unaunga mkono uamuzi wa RC Makonda au unapinga? Tafadhali dondosha maoni yako hapo chini. Asante. Ah,